33 tena hii term wewe. Ah wewe na wewe utakuwa unashinda ukisomea watoto. Bora anakuja namba 33. Acha na watoto. Nani alisema ni masomo tu peke yake inaweza peleka mtu mbali? Ah. Wewe juu ulisoma na ukagraduate. Mbona tujahama kwa bed sitter? Tutahama. Na tuko na familia. Tutahama. Hii nyumba tunahama. Usinipati usipea watoto wangu stress wewe. Usisome. Sawa? Kaa. Ona TV. What? Chiki. Utamwajiri. Si uko na kampuni. Utamwajiri. Tumshika. Hebu harakisha chai. Yeye chai baby. Wacha kushindana kukuwa na mwili hapa kwa hii nyumba. Kaniambia kama unalipa rent kwa hii nyumba. Na ungekuwa unalipa ya two bedroom. Na leo kuna kiburi. Baby, hebu kulia ni mwende mcheze. Na niliwaambia mkuu mnaweka hizi nguo chafu kwa basket. Kwa nini mnaniekelea hapa juu? Aye. Nguo chafu mnaweka huko. Mnanipea kazi ngumu. Halo. Ya tukapoa huko kumenyesha. 500. Kulani. Nikutumia tena saa hii. Last year ndo jarudisha ile tao tatu nilikutumia, sasa ya nikuongeze 500. Oh, job. Aya, sawa, acha nakutumia basi. Aya. Iko na mandugu wengine tu. Ni makupe tu. Mimi nafanya kazi au ndio wanakula pesa yangu? Ah, excuse. Njia nangu kitisha pesa ya salon. Nda kupatia leo jioni. Aha, ngoja. Before tume, hiyo 500 natuma. Aha, watolea. Tuwete nisaidie ndugu yangu. Sasa oh, ndugu yako, ndio yako more important. Mimi nikuwa na shinda tu hivi nimefunga kitamba, sindio? Sinda kupatia pesa jioni. Jioni nda kupatia pesa. Ah, hii dunia mnataka kuniua ama ni nini mnataka? Na anakuja, ati anakuja wapi? Anakuja sijui interview tao mahali hapo industrial area. Oh, thank God. He? Akuja hapa. Uliwandaka akuja hapa. Kukula. Na wenyame konda. Anapenda kukula na hata anonangi. Oh, no, na wenyame konda. Uwa nashukota uwe si wetu wewe. Oh, wenye ukijana amekonda. Wena ya wache udaku. Weni weu muentatelu. Ebuwe ndeni nje mkacheze. Bani kia weza kula. Ya, toto wako na kukula. Nani alimwaga maji hapa? Uwo ni papa, nyi uyu, uyu wasikiagi. Ai dadu unanionea, mimi ni mwoga kugani. Nilichua, ulikuwa dhali ni mimi. Dadu sini wewe, mwoni mesao. Ulikuwa dhali ni mimi. Nini toto? Mito mimichua. Nani ya mekupiga? Nani ya mekuchapa? Kwa nini amekuchapa? Na kwa wapi papa? Papa kuku nje. Alienda huko nje kucheza na kuacha upigwe. Eh? Na kwa nje na friends, hata niko kucheza na friends. Oh, pole. Karibu. Eh. Huko ndio Radhe, uje niambia bwana. Hey, shemeji. Ah, mama watoto. Ana sikupata habari unakuja. Ah, mzuri sana. Hey, habari za wako? Si mbaya. Hey, uko salama? Huku naona ni kama wewe. Sasa baba hii mchele itatosha. Hakuna mbaya. Unitoto mlala. Siwezi pika ya mara mbili. Na mbona mwenyewe anapenda hivyo? Amepigwa huko nje. Na nani? Na sijui, Alex ama sijui nani. Na papa yako wapi? Yule msomjeuri wa huko juu kwa yule mama. Kwanza huyo mama acha nitamu. Na papa yako wapi? Sijui yako huko nje anacheza. Si utafuta mtoto wako huko nje. Mtoto anaanza mpaka saa hii. Sasa huku mtu anakaa. Mtoto atajileta tu akimaliza kucheza. Ah, karibu hapo kwa kitanda. Ah, asante. Eh, huku mtu ukaa tu. Okay. Mwenye ikome kwa usiku. Hapana.
Alaisi muka tu. Eh tutakula nyama kesho. Nyama tutanunua kesho. Tulikuwa tumekumiss. Asubuhi tu hapa nilikuwa nauliza kwani ulipotelea wapi? Ah mimi niko bana. Ushago mambo ina huko. Mambo nimekuwa ngumu kiasi bana. Injili inaweza toka kwa shamba pia. Ameshiba. 1 2 3 watoto wangu watano. Ameshiba. Atakula. Na Mahindi imemea. Si ndio watumia ni tukishavuna. Ndio mnatutupianga. Mahindi sasa imekuwa kubwa sana. Bila tu ulitutumia waru. Hata mahindi tu utatutumia tu. Hivyo tu. Wewe unakuja kwa nyumba saa hii, si ndio? Nilikuwa nimeenda kucheza. Mimi niende kazi nirudi hapa mbele yako, si ndio? Na ulikuwa wapi mtoto akichapwa? Niko kwa rafiki yangu, sikuwa najua anachapwa. Umekula huko? Umekula huko? Bana sijakula. Acha. Na simekuwa mkubwa bana. Mambo. Sema. Mkumi. Hizi nazo ni nini? Hebu kuja hapa. Hizi ni nini? Na mtoto acheze. Si wewe ndio unamwambia acheze. Ulikuwa wapi? Nilikuwa nacheza. Si nilikukanya kwenda kwa hiyo shamba ya huyo mama. Alafu akuja hapa aanze kupiga kelele. Hakuniona. Sasa ona mtoto wako. Ni mtoto wako. Mtoto wako. Number 33 out of 32. Ndio huyu. Hivyo ndivyo mtoto anamea. Lazima acheze. Lazima mtoto aende acheze. Ndiweze kumea. Sasa ni kuone huko. Sasa siwamshe mtoto wangu hapo asilale kabisa akule. Anakula umepika. Awe papa amsha mtoto. Mwambi ya nkwa mifika bada. Sasa menapu. Ayu liko mifika. Lakini, yu wakati ingine, tutari mfazi. Kukwe namba ngapi? Watoto apatini. Kwanza wanza na namba ngapi? Alafu kesho. Namba tano. Sawa? Ukisha toke yu tano. Wende ngapi? Kesho. Ngapi? Tatu. Ukisha toke yu wende namba ngapi? Moja. Shikwekwe, ukimaliza kukula sapa, jekele kuyo kichanda hapo. Mwena nisha maliza, uwe utanyambia tu nyumbani ndapu. Ruka hapa, tu nyuma yangu sijari. Hii nyumba ni kubwa sana, sebeji. Hii nyumba. Hapa nakwambia hapa niko sawa hapa. Na ukikuja tena ukuja na bibi na watoto. Hapa. Ana sijui kwa nini uliacha akina mama naliaka. Na kina nalia. Ungekuja tu nao huku. Ni nyumbani kubwa sana. Huku tungekuja nao. Wangehang kwa bali bamba. Good night babies. Jekele hapo. Joto unasikia joto. Leo kwani utalala na jeans? We, sinalalanga hivi kwani itakuwa siku ya kwanza. Nani huyo? Asante.
Uliostalala nini? Unimorodee unye kiki tunanuka ni nini lakini shida yako leo? Umeamua stalala nini? Stalala leo juu yako? Pole. Si hata uosage socks. Ah,